A reality we talk about. Hey everyone and welcome to the G9 Cast. Olalero, tuwaete de listi ya baimbi kumi ni side businesses ya weze wakola. Njagalo nyumiro uoiga, tugende. Awatari kumarabude tugende ku namba kumi, navyo. Ngoni atandika business ye ya Zuri Modern Farm, mbisera bya COVID. Ngovide kuchoku wantino mwana wa mgaga. Yaga manti afunye bintu bingi nyo mokulunde nkoko. So, nabi wabanga sifolo kulunde nkoko. Then, who are you? African rhythm, see how I bump my head to the beat. Can take me. Tugende. Namba mwenda tuina kwa Sophie Gombia. Ngono mchala kwata chifo cha kubiri mbantu waba singo kubela ne midaje shapati ya minchi wano mwa Uganda. Ilanga ine midaje shapati ananga kugasini restaurant ye jari ya kata andikao last year. Kunamba mnana tuina kwa Waiki Benda. Ngono mbisa ya COVID ya sao na ata andiko kurunde mbizi. Ilanga na ya gamba antina ajifunye mubi inji nyo. Elafu na yobu demu wiki nabanga sobolo kulambula kufamie. Then kunamba msambu tuina kwa Shila Gashumba. Ngono ye CEO wana nyini Gash Luxy. Ngono alimu fashion nga kugasene vyo kwa unda vya bashari bidara. Kunamba mkaga tuina kwa Shiba Kalunji. Ngono inanyini Red Terrace Bar and Events ngeyesangi wa muyenga. Kunamba tano tuina kwa Cindy Sanyo. Ngono alimu Bridal Gowns. Ate kunamba nya tuina kwa Akola Forex Trading. Na waga mituja baita mumu wangu. Kunamba psatu tuina kwa Fik Famaika. Ngono alimu fashion. Yatandi kwa kola ebintu ya fashion ngatana ingila na music. Yae kenyini ya vayo na alaganti. Na kutandi kwa kutondengo hii. Ya kutandi kila mwawi na wisera ya danga tana fuka na serebu. Kunamba bili tuina kwa Bobby Wine. Ngono akola real estate si kuito kutonda amataka nebisi gade. Ngawe mbaga mientino Sophie Gombia. Akwata shakubiri mbantuwa ine midala minje jashapati mu Uganda ononga ya kule mbila Bobby Wine nga ine midala ejisuka mchikumi jashapati elange midala ejisingo vonji kusawa Rodi John Omwami neshila Bobby Wine yomu kubasaji ya basha sinzo kubane pishe nyingi ejikola boda wano mu Uganda. Kunambe mtu inako Jose Chameleone. Wanakola real estate si ilanga takumye kutuunda na kugula mataka kukanga tundira mune nyumba nga takumye kubikolea wano Uganda na inga nimu USA atunda ilana agula mataka na mayumba. Ngoni business ndaji yali akavamu ya business ya gold yali asugula gold na kutunda gold. Nete tumanyo basha mkola kuwange banga liiseka we mabiga msajia watu wa mfera gold akunukiriza msente za Uganda bilioni namba. Mbeba za mweni namba govede dokuwa muntani kwa paka kati mwebale kufollowinga, mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga, mwebale commentinga kukina inkasti. Tuwe sange maudi la gadako. Tuwe veo. A reality we talk about.